huyo ni shekhe wetu aliyetutengeneza katika suala zima la Qur'ani tukufu. Na alichokisema ni vema ukihitaji kuisoma Qur'ani, shika maneno hayo, wapate wanaojua wakuongoze, utafika mbali. Tukusie tena wale mabingwa katika tajwidi ndani ya Tanzania, lazima watatokea kwenye kitengo hiki hiki mwenye baraka, kwa sababu mtu anaulizwa maswali na anaonekana akipatikana bingwa, akapatikana bingwa kiukweli. Sasa langu mimi nilikuwa ni kutangaza walioshinda katika siku hii ya leo. Tunaanza na mabingwa katika chipizi. Namba moja ni Bwana Sale Majidi, kapata maksi 98. Majidi Pita, simameni pale kwa mashehe, na mashehe tunaomba msimame kwa kuwa pamoja vijana wetu hawa, kwa wape mikono ndio baraka ndio ijaza hiyo, na watakapopata inshallah watajua wenyewe ndani huko na siku hiyo yaja. Swalio kwa ndugu Muhammad Hussein Mwili, huyu amepata maksi 86. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Hao ni katika chipukizi. Huseni ni namba mbili, na watatu katika mabingwa chipukizi ni Kasim Msome. Wote ulipo Mwendo wa Gole, wapi mikono mashehe, halafu utapata cha sukuu mimi naita hicho. Wape majaji kazi waliofanya si ndogo. Kuna wale ambao waliingia katika hiyo mchuano, Bwana Yusuf Omari, Mudhiri Juma na Musa Mkwapa, nani ungeni mkono, kwa sababu nani hamwezi kuondoka patuku. Leo ni fainali, nani nauli haziwezi kukosekana, mmetoka mbali na kazi kubwa mmefanya. Okay, Yusuf Omar, Yusuf Omar kamata, alafu utarudi uwe na Musa Mustafa. Sasa tunakuja kwa mabingwa wazoefu. Namba moja ni Ahmad Salim. Huyu amepata maksi 99. Moja tu. Na unaweza kufikiria moja na iko salama. Ahmad Salim. Alhamdulillah. Yanaye Muhammad Uthman, maksi 98. Bado kidogo tu wafungane, bado kidogo tu. Namba mbili umekwenda kwa Muhammad Uthman, raha kwelikweli ukisoma Qur'ani na ukijua Qur'ani, mashallah. Namba tatu imekwenda kwa Abubakar Mharam, namba 96. Muhammad, unatakiwa ukae huku, anta bingwa bingwa namba tatu, namba mbili. Abubakar Mharam amepata maksi 96. Walilahilhamdu, bado safari iko ndefu. Tanzania ni kubwa na tunalipa sana nje ya nchi. Wanaofuatia watapata baraka. Muhammad Isa nena katika ibada, amwezi kuondoka patuku. Namba nne kwenu Muhammad Isa, namba nne kapata maksi 90.
إسحاق فيروسي نمتام لأنك أبات باركا إسحاق فيروسي طارحة من كامل ناوي أبو katika mpambano huo na baraka hiyo Twaha Kingama namba 4 ni Muhammad Isa namba 5 ni Ishaq Feruzi na namba 6 ni Twaha Kingama naomba tumtambue Ustadhi Kingama huyu bwana mkubwa huyu tangu yalipoanzishwa mashindano haya hajawahi kukata tamaa hata siku moja tangu akiwa na umri huo mpaka leo tunatimiza miaka 15 hajawahi kukosa na wala hajawahi kukata tamaa anayo ana yake nyingine naomba nenda kwa wazee kule kuna jambo lingine linaendelea nitakuelezea tu kwamba baba yake alikuwa ni kari vile vile haya endelea kuwa na moyo huo ipo siku bila anasema utatoboa muulize Ridwan waziri namna alivyopambana mpaka siku akaja kuchukua ubingwa katoka mbali hebu toka mimi na mimi mwenyekiti atakuangalia kwa jicho la huruma huyu pia alipambana sana mpaka kuja kuwa ubingwa ilikuwa kazi yake si ndogo naomba wewe mwenyekiti rais wa mfano pale akafanya mambo yake huyu naye hawezi kukata tamaa na kitoka mtu hapa anatoka kuwa mtu kulikweli baada ya kusema hayo jamani nina la mwisho kuambia washiriki wote waliokuwa hapa mwezi 28 katika msikiti mkubwa ndani ya BAKWATA makao makuu mheshimiwa mufti kupitia idara zake mbalimbali wameandaa mashindano na insha Allah vijana nyinyi mnatakiwa mjiandikishe, mjitokeze ili wakati tunautafuta ule mwezi 29 kutafuta mwezi basi nyinyi usindikize mwezi ule ama mfungo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wa Qur'ani ukiwa ndani msikiti mkubwa ule wa Muhammad wa sita ukiwa chukizi ukiwa nilingwa twende tukakutane pale mwisho shetasi popote pale ulipo unahitajiwa unahitajika ujitokeze kwa ule kung'ang'ania kwako kuifundisha Qur'ani na kwa kujitokeza kwako unalo la kupewa naomba uende kwa mashehe pale wakuone namna unavyoifanya kazi mbali kabisa kijijini lakini unafanya kazi kubwa takbir Allahu Akbar huyu mzee wetu anatoka video kwa ajili ya kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri na insha Allah Mwenyezi Mungu atufungulie kila heri. Bado tunao utaratibu wa kuwashajiisha vijana watoto wale sasa. Sali popote pale ulipo sali. Zungu ndani ya mabano. Leo mashehe kule. Jamani, tuisomee Qur'ani jamani. Na msichana Batuli, Batuli popote ulipo, mzazi wa Batuli, mwalimu wa Batuli, tafadhali yuko Batuli Kisarawe, tuelezee Batuli aje kukutana na mashehe na ile kazi anayofanya si ndogo. Bwana ni mwanamume vipi bwana? Au na mwanadamu kwa Batuli kupata zawadi
kupoteza wale vijana wazuri. Mtoto mdogo kufanya kazi kubwa. Mwana? Ndio kwa mashehe wazuri ndio. Pate baraka yake. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja na familia yake. Mwezi 28 mstari kwa mbali muda ni saa 4 asubuhi mpaka saa 8 sitakusha badilika inshallah basi inshallah imam Sharif Koba basi hebu tusome kisoma Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kutarajia. Karibuni sana, tunawaomba sana. Sisi chakula kwa kimada na nyinyi mko.